회사 메시요. 와라 왜 우리 군더니까 회사 메시요. Unafanya mzuri kuanza zikulisha. Inaomba kuzimama na zinanenepa. Aseme. Unafanya bie kuanza zikulisha mbele ya wakati. Mimi nazikulisha tu kila siku ni kawaida. Bora zikulisha tu kila siku. Utalisha na kale ka kidogo na ile ya mimba yote vitaenda. Ni siku la kusikia bie. Peleza. Nizitayarishe kuko nini? Nasema tayarishe ile mbuzi ya munene na kale ka kidogo yote vinaenda kwa yomba. Dapeleka yomba. Huko mwenye anataa oa mbiko hai. Jumi na joto na sichungaka hizi juu tuna mtu
mwenye anataka wa mfamii mimi si yako tayari kuo. Acha vitu ya kusema kuoa. Niache vitu. Maraka ujue programu yangu kama ndaenda muvile. Unafahamu muvile ni? Nenda. Lakini unashata vuyomba pate kazi. Sasa shivo te tutaishiaka basi muvile. Pereza. Shivo te tutaishiaka muvile basi. Sasa se, mutoto tajenga nyumba. Tusiende mwangalia. Wona ja promotion ya lipate. Iko na nyumba na bebana. Sasa. Nyumba ingiri nenda yura ingiri. Ingiri nenda yura ingiri. Tukasema. Atoza chiria mtoto wetu paka twetu muvisite aone kama kingali na bandugu na mimi siko on me both me siko d'accord siko d'accord hauko d'accord hapa kulini antuka siko d'accord kulini yako basi unafahamu vile ni mbuzi ni zako ah mbuzi ni zako hapana mbuzi ni hapa ito ni za familia basi ni huku ni zako basi haiko na wewe zako wewe pesa familia ni nani bon angalia miaka yangu niliko nani angalia nani bofu nilikuitaga hapa kwangu kunyumba juu ya masomo lakini hapana kuingia mpolitike ya kwa kasereka chima angajasaja mimi nasema tayarisha mbuzi mbili na zile kuku tatu biote niko naenda muvili atuka mister tayarisha kwa pereza sita tayarisha yamha inga rufaranga basi wewe unatenda sikia unatenda muvili sasa na shit tutabaki huko nani sasa si unajua kama wewe ndio mwenye unachunga kashama wewe unachunga jamaa huko. Sasa ukishaenda muvile tena na wewe na hiki kidogo tunaweza bakia tuko tunakula huko na shie inatusaidia. Kisha sio tabakia. Maki da deto akufie mu nyumba basi. Bofurisha komara na wewe ufanye JWR. Ah. Rufara uliangalia. Ulisha komara na wewe fanya JWR yako. Lakini mimi decide yenye mimi nakamata. Mimi nasema kama niko naenda muvile na Rashida Kawi. Na lakini nataki sio naenda muvile. Shiko tatupashwe shia muvile. Tukaishia muvile nani mtakuwa nalima basi. Kisha se. Waona sania? Tutakufaka na tunalimaga. Waona sania? Sikia bofu. Wakati tuko na bazara nyewe watoto. Barako na sania utakufia kujembe. Tuko na bazara musome, mwende muvile saba wengine na nyumba fe politique, mujenge manyumba saba tu yote. Sasa shiva jeni yote tukishia muvile. Bazee sasa watabakia huko watakusipata amba badira aona jinsi akulima mzee mwanangalia na zeka kama iko na mtoto muvile anamfuata sikia leo anaanza sema sasa kisha village tabakia ni sasa se kupatia mtoto wangu buzi inakuwa problem bofu lakini iko na samba na nani eh nakwambia tayarisha hii ya mimi ina hivi basi hivi utebewa na nini basi aka na ukabuchura nako kanaenda ukabuchura aka na nikukapa kisi sasa wewe kisha Beleza. Tabalipe masomo na mimi. Tunaka tuweza uzisha kampuni pamoja tunawalipia. Mtakuwa na mitorofone. Ah. Lakini ena ni bofu unaniletea vitu gani? Eba ni. Mtakuwa na mitorofone. Bofu vraiment. Haiko bien. Mimi si furahi. Sione kama unaweza kuwa unanisambisha kwa vitu yangu. Ah. Ni kurele tena waanze jana mpolitika kwangu. Nani mama natari? Fika hapa na kukoselelea. Eh? Saki si mimi nasema. Angalie. Funga zile kuku, ufunge na zile mbuzi na ile ya mimba. Na kale kabuchura. Beto vitie kukamba. Gasereka chima ngajasa jasera decide voyage. Mimi nenda muvili. Nenda. Nalimia si tike hii voyage yenu natafuta fanya. Rufaga angaliko. Kweli. Kweli mama natari kweli. Sikia.
Angalia. Lakini Mungu mtakatifu, mama Natali anageuka baba Natali. Mimi na voyager. Na kama utamifunga bila peke nafunga. Eh? Bofu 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 liko. Bofu. Mimi peke nafunga. Angalia yuru paka chini SK haunifamie au yanionaga hata siku na moja. Mimi njoo tura kwanza mimi nakuona vile njoo maana mimi nashangaa. Okay okay sawa. Kasirani tieni. Na kuangalia ndani onkle Yomba. Yomba nani imbegeti. Eh nilikuwa niko najiuliza nile rupango nile kufuatilia wada. Sasa nilipenda nenda niko nafanya demande mukira rupango. Yomba begeti. Wa munene hivi. Wa mweusi wa anatumika kuleta. Unasikia vie, mtu anaulizaka pole pole. Ha? So unaniambia huko unapita malupango malupango, make huko hapa wewe. Eba na mimi nakuuliza, umu ni mambegeti. Bona tani sambisha rafiki yangu na kitu niliko kumurangu. Mbo sasa kama ni mambegeti unatafuta nini? Mbegeti iko. Sikiliza, niko onkle yake repremie ne mufamie mbegeti njomi uyu. Gasereka chimanga aliasi jasa jasa. Sasa nauliza, sikia. Mbegeti iko hapa. Sikia papa. Batu wanasimuliaka polepole. Kama utakuwa vile mimi sijui kama nitakupokea na muna gani. Kama uko moyo wake, si unakuwa kimya tunaona kama tunaona. Okay sawa, mimi nakuwa kimya. Mbegeti iko wada. Bo, vie, mimi naona unaanza. Ni mwake iko mwake. Mwambegeti njoo. Ah, tutapita mrago bini. Sasa wanisambishe wakati yote. Bado niambilishe ukweli. Unanishimamisha hapa! Kunisambisha tu! Papa mina pesa kuuliza kama huko nani? Maka sinadura kukuuliza. Angalia. Angalia. Hili kazi yangu siniharibishie kazi papa. Sasa sinaromba, chunga kazi yako. Usiingie mbenya ujue misikia kupotezea wakati. Sikiza nani jene kariso. Angalia, funga kwanza murangu, funga murangu. Funga murangu! Papa. Usike ingia mwelele, yenye itakukute treshere mwa hilu pangu. Papa, hii ni kazi yangu, mina pasha isobe garde, mina pasha kuuliza huko nani, mina pasha kuuliza. Kama ni kwa muyomba hako, basi, kuko probleme gani, kama ni kwa muyomba hako, itaonekana. Na pasha kuuliza niko nani, unangalia niko nini, angalika niko mutu. Basi, angalia, atansio, fete atansio. Sikia papa, hauta ingia mnyumba hiki. Ona, angalia, nani peti, angalia. Jina nangu gasereka chima angalia sijasajas. Na hii mali yote nye mina netia onki Yomba. Angalia usilete mangaranganzira mkicho. Angalia kazi yako itaishi. Hapana chaza na mii. Si chaza na wata muziki mwa papa. Kama ni kwa Yomba. Rudia kumurangu. Angalia. Nani angalia. Rudia kumurangu. Uranti. Rudia kumurangu. Rudia kumurangu. Unanigusa. Samu tanafika mwamutu. Ulikuwa nigusa. Ano, unanjaka uoneshe identite yako. Unasema huko nani, unatokea wapi. Hauta ingia mwamutu tu hivi. Ile ni kutokuwa na savoir vivre. Sawa gisanti. Utaingia kwa mtu tu. Unakuwa mere de la ville. Manake na nitela ni mero kushapo. Nukia no, nianza na kusamba. Paka. Angalia. Doni mwani sheme. Angalia. Sikia, doni mwani sheme. Sikia papa. Sikia papa. Mie niko mkazi yangu. Na nikaacha vitu unakuwa mafevera hapo. Unaingia mwingine natoka. Angalia. Fungula njie. Shetani. Ingia mwili yangu. Angalia. Pana njia di. Rudia kumurango di. Lakini mwanashwaka, batu gani? Nini? Lazima bosi. Yomba! Yomba, yomba we! Yomba, yomba, yomba!
yomba. Sawa sawa. Mtoto yangu di yomba. Di yomba. Sawa sawa. Yo! Abali na gani? Yomba beketi. Oh Yesu, yomba. Yomba. Angalia mtoto yangu. Ewa nini? Wewe kazi yako ingeisha. Oh, ona. Shusha sauti. Impwa. Pereza. Karibu kwanza, sivile. Sitare. Shusha sauti. Ni wakumulango cha sauti papa. Shusha sauti. Unganisaidia kwanza na mboga na vitu nilileta. Hawezi ona safari. Safari ilikuwa ya mrefu sana. Tia tu pale. Safari ni mango. Safari ilikuwa ya mrefu sana. Okay. Ah, yomba. Asa wakati ya nilikuya. Ewa, nini nikisikia? Basi mimi ananiambia sasa ni muyumbako. Niko namwambia pole pole basi. Mimi naona inakuwa miari. Ananiangusha na chini. Nani angalia piti? Usiko nacheza na reporte ilia ete. Uko nasikia? Usikia chonganisha familia. Kama uko kwa mtoto wako. Ni damu moya. Kama uko kwa mtoto wako jeshimie basi. Lakini kazi yako itaisha. Kazi yako itaisha. Nini vrema, eh? Wamuyue, haiko njulu mwangashe? Eh? Apana angalia nani yomba? Wengine wagiana ifu. Miaka mingi ukuye. Alikuwa kuyue. Hakufamie. Sasa kama alitoka mgrupe zalime. Unajua kisa nikaribisha hapa. Wawezi shibia mzee. Wawezi shibia mzee. Wawezi shibia mzee. Onkli. Ulipiga mduki. Ulipiga mduki. Nani onkli. Wakati unangaje viana. Wengine likuwa toka mgrupe zalime. Unabatia kumurango. Ina kama angangaji. Mina muyua. Asa shuwa ni yeye hanijuu. Est-ce que même vous conseillez à d'avoir mis? Funk! Petit, non, achat, c'est bien. Regardez, aïe! Allez quoi, famille? Oh non, n'a pas ma wingo. Vous n'avez pas de coucher à la case à Kunaïch. Idiot! On a conseillé à la Kumungino, au cas de ta Kumurango. Eh? Oh! N'a pas de yumba à Ivy, qui sont en état de mouise, j'ai pas de cacher Kumurango. On a conseillé à d'avoir. Petit, on a. Alikosea adabu sana ukiana. Hawezi nisalamu vile kwa mtoto yangu. Hawezi nisalamu vile yomba. Hawezi toka safari. Ona sikia. Anisalamu paka maneno hivyo. Angalia tu ile hali. Eske ni. Hawezi ona kisi ukiana anisalamu yomba. Na mtu akusikia mwakukua atasema mimi nilimkosea mimi. Mimi nalikosea adabu sana. Unakosea adabu sana. Ona sikia, sikia. Angalia. Ona samani, acha sikia. Acha sikia. Kama uko kwa mtoto yako, ikala basi kimya. Acha kwa nini? Nini vrema? Ni mboga, nisema mimi naenda kwa mtoto yangu. Ona sikia. Niletea yukuru. Sawa. Kaleta mboga. Pole kwanza na safari sivile. Pole kwanza na safari. Toka Nyamilima. Tulifika munjia. Hapa munduki akasema msimame. Tukasimama. Nilikuwa na kuku tatu. Nakuletea, wananipatia wananiachia moya. Kasa uko mzee, tunakuacha. Franga yote wakaweo. Pole sana. Isa imbwa. Ilo kataletea hapa kumurangu. Unanita imbwa mimi. Sikia. Adi. Wende kuposti yako. Unanizarawe. Wende kuposti yako. Kwa damu. Damu yangu. Damu yangu. No sasa. Ora sikia. Kalme toa. Sivile. Kalme toa. Uya kia pikana. Mumafiku na unalerte kartie mzima vrema. Mukene neze tafujo mkartie. Iya ite onkli. Utanirumia kwa iya ite. Pole sana, sikia ule peti ya kutu sivile. Ndiyo. Mekaribu sana. Pole sana mubarabara na utambio lipata mashida. Mashida. Batu walikuwa na vana teni ya serikali. Baka dushimamisha, waka sima wakila mtu, nika sima asimile. Mena huku, akuneambia hata, akuneambia kama kuna kuya. Telefoni yangu ilishaka zimika. Ilizimikaga. Sia wakisha agapakani. Huku nana tuko maisha ya muvile. Ava ukuye kwa mtu, mtu anasemaka. Ewa ndugu yangu ndakuya tel date mwezi fulani mimi nakukaribia mimi nakungoya mimi hapo nakuya le province vraiment angalia nani chefu mbele ni kui nilikamata kwa telefoni ya madam nikakupigie akasema mtu mwenye uko naita angali anasumulia ita mbadai nikachunga nikaita tena mbadai akasema ni numero de votre correspondant ete soit or nikaita tena nyuma akasema vous composez le numero que Kenan, nika sasa inawezekana onkile iko safari. Hivi nilikamata tu decide nasema mwaka ayoziisha kama sike karibu. Acha tu ile tu. Hebu. Oh, ulishamaliza jenga kumbi. Yo.
Yomba! Kweli Mungu ni mkubwa basi. Ye? Hii saro yote ni yako. Angalia vitu, angalia vitu. Yomba Mungu araraki. Na tulikuwa anga tunakuombea mtoto yangu. Wakati tulikuwa tunasema, ule alienda ngoma, wacha Mungu basi amwewe yuru sana. Saro yote ni yako. Sasa sikia yomba. Hapa ndaambia mama Natali basi. Wakati ndarudi yaka. Ndaambia mama Natali bege tini mzungu. Si utarudi yaka make. Programu yako namna gani uta basi utachelewa huko. Pereza? Bakule uliwaacha liko na bezo yako wakoone. Eh niliwaacha nilikuwa nabo. Eh naishi nabo kule nje mna wakianga nikasema pana. Mwaka itaisha. Na singe mufile to goma. Unarudia kesho au kesho yake? Pereza, uko unarudia kesho au kesho yake? Ah, no. Sasa pale nje kwenye ni gari na nyumba yako iko na shamba ngapi lakini? Niliona ni rutage. Niliona rutana yule. Mungu ashatusaidia. Kwa kiana wetu wazi. Kati guriote da sema basi. Hapa begetivas. Hapa niko na shamba 6. Rufarank. Ndio, yule kuko 3. Na chini zingine. Rukwi! Chambri sita! Na salombili. Na salombili! Rufarang! Sasa unajua, sita rudia teni. Asa ngaji, utanipatia saromoya. Sita rudia tena mbili. Utanipatia saromoya. Na shambri mbili. Kisha nileti na watoto. Kareka kidogo. Kiko na akili. Karisha fika mukatrebe na mi. Hivi nako katokia somea tu hapa ngoma. Inaromo katokia somea hapa. Asi. Haiko mprogramme zangu. Diafa. Pereza. Haiko mprogramme zangu. Asi watapia tu wae. Na mesi niko na familia na mi. Maroko yako. Kwani saru ya pata hapa. Na pardon. Ungeshusha sauti kwanza. Paski hapa muvile. Bavazirio karimu, karimu. Ani bita kushangaza mtoto yangu. Ataka tui guru, dambia mama igeti. Utona, beketi. Mungu anakupatia kweli. Chau. Sasa, kamuchura. Bariko kumasomo sasa hivi. Banani? Batoto. Bona sisi yone ata. Wala mwote walienda kumasomo. Sina ni bahati kuona mina kukuta hapa. Sasa. Andame. Habari naga? Onkla anakuya saa hii, anakuletea kuku. Merci sana. Aki sana. Karibu sana. Kweli? Ulu wakati ya mariage. Ye huyu? Kia na koma, ikana pale mtoto yangu. Kweli? Asa, batoto walenda kumasomo. Mbona hakuna ataka? Kaga shindi ya togi ya kiko. Ya kuzana habiko mprame yetu kwanza. Rufa ya kwa beki basi. Nani ya kanya nani begeti? Unatafuta kwa kwanza kupatisa familia yetu haya. Ata mate ya mate. Sike onkle, esike tuneza ongea vingine. Kadia, wakati nilikuya nilikuya savile yomba, savile onkle, nani dada? Unakufanya? Zile imba mnyamazishi hazo, imba zinatoma. Acha imbwa. Dada unakufanya? Hata nozea kuna. Kweli kweli. Madasema kweli familia Begeti. Ye? Dada tali ya hii ya kutanga ukutanga. Sikia. Hata kuteteza. Akusikia hata kuteteza. Faranga. Iya bali nafika kwa mama sikia, nani Begeti? Sikia. Begeti? No, sikia. Hapana paka pali. Unazalia kuikana na mwanamke hivi? Miaka ngapi unazalia familia? Tulifanya nini kusema wewe bibi? Paka leo. Angalia kisi kwa nani? Kadia na macho. Mtoto kadia. Okay. Sikia. No, pardon madame. C'est ma femme quand même. Ni yangu. Hauna droit. Bibi yako anakuzalia watoto. Hauna droit kuzalia. Bibi yako anakuzalia.
de respect. S'il te plaît. S'il te plaît. Respect. Tu es chez moi. Respect. Où est-ce que tu es? Je suis dans la numéro 1 famille. Écoutez-moi. Il y a un autre rakini, il est seulement véritable. Kuishi na mwanamke mwenye hakuzalia watoto. Familia yetu tafurahia nini? Sikia sasa. Na kwa yomba wa nani? Hakuna tofauti na saba bibi yenyewe na shida. Heshima niko nayo kwa wewe. Kwa maana hangaika marompo eh? Nataisha. Bali uko na mbasoda. Nataka isha. Bekati. No no. Bekati heshima niko nayo kwa wewe nataisha. Bekati rudi. Rudi ya bekati mbele ya yomba. Rudi ya bekati. Na mimi narudi sasa hivi katiku. Na mimi naenda sasa hivi. Rudi kama unasema. Rudi mia. Na sasa hivi. Mimi narudi. Surudi hasa problem. Surudi. Ah, mimi sasa. Ti chez moi. Unarogera. Unataka tu kuambia bibi yangu hivi no. Beka tu unarogera. Kila foye iko na norme za kila foye iko. Beka tu unarogera. Nani mama uko na wazazi yako? Ungana wazazi yako. Beko njulu. Niko nauliza hivi poka. Ungana wazazi yako. Nini? Angalia nani? Rudi yako hiyo. Si possible za. Tanke yomba jasa jasa. Iko mwamtoto ya. Sikia, sikia, no, sikia. Iko. Unarudia kwenu. Ekuti. Sai jo niko nasema unarudia kwenu. Wacha nimuoa. Kala busu. Wacha nimuoa. Pereza. Okay, pardon. Pardon. Wacha nimuoa. Kasi ni bibi yako. Ah, jo man, biko wala dukritika fasi yote famille Begeti. Angalia. Sikia maneno niko nasema. Pereza. Sura mara. Yesu, nangana voyage yangu ilikuwa tu na misio. Misio ilikuwa. Ah, misio ilikuwa kwa yangu. Unaweza rudia kwenu. Niko mnyumba yake mkubwa wa familia. Bila no, no. Tuskize kwanza, pardon. Eske unasikana na mbona gani? Mwanamke aolewe kisha akaba hii nyumba bila mtoto. Kila kitu. Sikia, sikia, sikia. Sikia, sasa hivi la joie. Mgeni wa hiyo. Sasa hivi la joie, sikia. No, excusez. Mimi vraiment unaexcusez, si vile. Deni mimi, siko na kama takuya, eh? Hakuniambia. Anakuya tu anajipa improviser no? Mimi nikia gone. Est-ce que vraiment c'est tu kwa kama tapata mgeni vraiment? Mgeni wa improviser kwa hivi kwa ni chamba yule mwenyewe. Ni oncle, mama ba oncle, ndomba kama wale spia sike ku kulani pale, haiko bia. Me na vraiment je m'excuse vraiment, eh? Ne comprendre vraiment, s'il te plaît, eh? Ne comprendre. Uko sama whisky, si vile. Uko sama whisky vraiment. Eh? Vraiment, ne promets que auta je fais vraiment comprendre. Comprendre c'est vivre la joie. Hein? Ni vite à comprendre, c'est vivre. Ni vite à comprendre, ça arrive et c'est la famille. Muta existe en dehors de la famille. Non non. Hein, famille OK, on va se porter. Hein, quoi tu es? Rami, yomba. Voilà mon ami Achia Saru. Riche kala mure mie peke mure kwa. Hapa ni kwako. Hein? Sentez-vous comme chez vous. Hapa ni kwako. Sentez-vous comme chez vous. Oh, bijou ni ndio mnachelewa. Joni kasema. Bora mnaniacha sana. Okay, na wachunga basi. Niko commission. Hosi ongea na bibi yangu bila usangu. Hosi, hauna tamaa, hauna
ta droit. On a droit. Ça s'engage à ni yomba. Non, non, ni la décider, non. Tu vas à l'hôtel. Mais à l'hôtel. Mais à l'hôtel. Oui. Kwa mutoto ya. Non, non. Aiko, juru ya mangalanga nzira. Ah, di. Kweli. Tu vas à l'hôtel. On a kana familia. On a kana familia mpekreti juru ya mwanamuke. Mwanamuke mwenye azali. Biko wana kukritike fasi yote mwa entreprise. Bana semu kwa la responsabilite kawambi. Lakini bibi yako wa zanaki. Tulimisikia tangu maoene jezote. Bana semu mtoto yoni kwa goma lakini nisha olewa. Alisha olewa. Unaexagere. Nisha olewa mi. Angala, funga. Funga. Unaexagere, nifunga mitu gani. Ekute, madame, pardon. Achana, waza. Wende waza kushamba. Wende kushamba sitepe. Fasi yote wana semu direktere mbegeti. Alisha olewa. Hapa sasa, angalia mina biona sasa. Na hapa, nisi kudangani na kavunu mwetu. Rufa na anga mbegreti. Diva ya hotel. Sita enda na kote. Ni te chauffeur kule, ni te chauffeur ya mbebe kote. Ekute, sita enda na kote. Ni te chauffeur ya kwa. Narudia gatui guru. Acha ile imbu wa chauffeur. Narudia gatui guru, jerantile ala mezo. Ok, tirantile. Lakini mbegreti. Rudia. Uko nyongo nyongo. Unarainiwa sana. Na njona pole indabebea familia yako. Unalibika sana. Acha. Acha kulisukuma. Angalia ni. Di. Mwakini. Angalia nani beketi. Na hotele. Sita rana. Rufa langa narudia. Di beti. Kama tupele kukukulu. Sirikula kukua mzale kwa miya. Narudia na mboka yangu. Angalia. Beketi na nizarau sana basi. Imbwa ya kumurangu unizarau. We mtoto yangu unizarau. Imbwa ya bibi yako. Yanyirisha shindwa kukuletea tabu mtoto wako. Uwe na siku unasema vrema. Kania. Tikisikime mafame vrema. Bibi yangu unamuita imbwa. Unaita basa imbwa na bibi yako. Unatani uwa. Uniuwe. Nani mbegeti. Unazarisha familia sana. Ita watu mbili pala mzole. Batu mbili gani. Mira, Ache kuku. Ache utapigiwa. Leta. Angalia. Unaua yomba yako. Kweli.